Aliniuliza kwani dunia mzima mimi tu ndio niko na ukimwi? Na akaniambia for your information, mimi niko na HIV nimemaliza 6 years. Kwa hivyo hata wao watoto wako uende wapime kama wako na ukimwi. Sasa niko na stress, nina meza dawa. Sasa hakuna mtu ananisupport, ikakuwa na stigma. Hakuna mtu anataka kunikaribia. Nikienda hata kwa marafiki zangu wale tulikuwa tumeolewa pamoja, hakuna mtu ananitaka. Sasa hiyo mtu anasema ukikuja utakuja kutuambukizia ukimwi. Culture pia ya Wamasai, kama uzai ukizaa mtoto mmoja umalize miaka 6, kuna maswali. Kwa nini fulani mliolewa na yeye ako na watoto 4, wewe uko na mmoja? Hiyo hata inaweza fanya upelekwe ukalishwe kesi wakati huo. Utapelekwa, wazazi wako wataitwa. Shida ni nini? Kama mnajua ndio nyinyi ndio mko na shida, mfungue msichana wenu azae, kama azae murudi naye nyumbani. Mzee wangu wakati alitoka kazini akakuja akakuta mtoto amerudi nyumbani, sasa ni cerebral palsy kabisa. Sasa hata afadhali wakati ule alikuwa anaanguka na kusimama. Sasa akasema yeye familia yao hawazangi watoto wenye wako na ulemavu ama viwete. Hiyo ni laana kutoka kwetu. Either tuue huyu mtoto ama niende na yeye. Macho yangu ilikuwa mgonjwa 2010. Ikawa na growth ndani ya jicho na sikujua ni growth. Ulikuwa ukiangalia hivi unaona ni kama kanyama kamerushwa ndani ya jicho. Sasa nikaenda kwa daktari nikamuuliza, "Sasa hii macho mtaitibu milele?" Hiyo ndio swali niliuliza daktari. Kwa sababu sasa imekuwa shilingi 10 ninapata inaenda kwa macho. 20 ninapata inaenda kwa macho. Alafu inipei amani niende nifanye kazi vile nilikuwa nafanya. Kwa sababu inaniuma, mpaka kichwa inaniuma. Waliniambia kansa ilijulikana ikiwa stage 1.1. Umekaa sasa hii hatujui iko stage gani. Itabidi ulale, tupime. Kama imefika kiwango yenye iwezi tolewa, tukuache tu ukufe nayo. Wakaniambia the next thing ni kutolewa jicho. Aje, jicho yote? Kaambia acha nienda nyumbani nifikirie nitakuja kuambia. Nilikuja nyumbani nikakaa mwaka mzima. Kapelekwa theater. Kafanywa grafting, mimi ndio najisainia. Daktari aniuliza, "Unajua unaenda main theater wewe?" Leshao, unaenda main theater unatakikana kuweka sign, mtu akuje akuwekee signature. Nikamwambia daktari, niko na mikono. Na by the way Mungu amenisaidia sana kwa sababu hata operation nimefanywa operation 6 na sijakufa ya watoto. Mmoja tu ndio nimezaa vizuri. Nimefanywa 6 ya tumbo, 9 ya macho. Na hizo zote 15 mimi mwenyewe ndio najiwekea signature. Kwa majina ni Josephine Leshao. Mimi ni mama wa watoto 3 na niko na mtoto wa cerebral palsy ako na miaka 24 na mimi ni HIV positive na celebrate 22 years. At the same time mimi ni cancer survivor na celebrate 10 years mwezi huu tarehe 10. Na mimi ni mama mjane na ninaishi na mamangu mwenye ni mzee ako na miaka 93. Mimi ni mtoto last born kwa watoto 14. Lakini wakati nilifika 13 years babangu akanipeana akanioza kwenda Umasaini. Nikaolewa nikiwa na miaka 13. Nilikuwa shule class 5 term 1. Kwa sababu mimi nilikuwa mtoto sikuwa najua maana ya marriage na sikuwa najua maana ya ndoa. So wakati nilifika nilikaribishwa nyumbani na nikaambiwa wewe ni bibi ya Paul Leshao. Lakini nilikaa kwa mama mkwe miaka 2. Nikafikisha 15 years ndio sasa nikaruhusiwa kwenda kukaa na mume wangu. Lakini miaka 2 nilikuwa nakaa tu nyumbani kama mtoto wa boma. Tukienda mtoni tunaenda na watoto wengine. Wakienda kucheza mtoni na maji tunaenda wote swimming. Tukienda kuni tunaenda wote. Kijiji yote familia mzima inajua, community inajua fulani alioa basi. Na mimi najua niliolewa si niko kwa mama. So sikuwa na mambo mingi
kwa sababu sikuwa nimerefuka kujua ni nini marriage, ni nini naendelea. Hata wakati niliambiwa sasa utakuwa ukilala huko, nilikuwa nalala huko kwa sababu nimeambiwa, sio nimejipeleka. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi ya game ranger, Masai Mara Game Reserve. Ndiye alikuja akanichukua kutoka kwetu Kisii, akanileta mpaka kwao. Na hiyo kunileta, hakunileta kwa hiari yangu, alinileta kwa hiari ya wazazi. Na si wazazi wake, ni wazazi wangu. So agreement ilikuwa kati ya Paul Leshao na babangu. Hata mamangu hakuambiwa. So yeye alikuja kupata surprise, akiambiwa mtoto tunampeana ndio tupate ng'ombe. Na nikapeanwa hivyo. Kwa hivyo sikuwa na nguvu ya kuweza kusema siendi. Na mamangu hakuwa na nguvu ya kusema mtoto hawezi olewa, ni mdogo. Hapo ndio maisha yangu ilianza kuharibikia. Nikaenda kwa Paul Leshao kama bibi yake. Nikaishi kwa mama yake na akaniacha huko, akarudi kazini. Wakati nilihamishwa sasa nikapewa nyumba yangu, nililala huko for 1 week. Wiki ya pili tukaenda naye kazini. Tulienda naye Masai Mara, alikuwa anafanya Serena Hotel, alikuwa game ranger huko. Huko ndio nilikaa mpaka nikapata mimba ya firstborn. Wakati nilipata mimba ya firstborn, ikifika miezi 5 akanileta nyumbani. Nilikaa tu huko miezi 5. Akanileta nyumbani nikiwa na mimba, ndio akaniacha akaenda. Sikuweza kuenda hospitali mapema wakati nilifika miezi 9 ama wakati nilianza kupata labor pain, kwa sababu hatukuwa na means ya kwenda Kilgoris. Kwa hivyo ukitaka kwenda Kilgoris lazima gari kombolewe. Na hiyo pesa kuomboa gari ndio hakuna, na magari haikuwa mingi kwa kijiji. Mimi nakubali mpaka leo, mama alijaribu kadri ya uwezo wake. Tukatoka na miguu kutoka mahali tunaita Kirindon mpaka Soit. Kufika Soit tukapanda trakta na mama mkwe mpaka Shartuka. So ukifika Shartuka ndio utapata matatu. Sasa ndio tukapanda hizo gari, tukafika na labor pain ilianza jana. So the whole day, the whole night mpaka kesho. Na hii siku ya pili tulilala Soit kwa sababu tulifika jioni. Ni mbali, ni 21 kilomita. Mahali tulitembea miguu nikiwa mjamzito, kwa hivyo kufika nilikuwa nimechoka. Kwa wakati huo mzee wangu alichangia kunipea mimba. Lakini hakuchangia kwa chochote mpaka wakati nilitoka hospitali. Wakati nilienda na wakati nilitoka, hakuchangia. Nilifika hospitali, Mungu akanisaidia the same day nikasaidiwa. Ngaje mtoto alivurutwa na chuma, wakati ule alikuwa anavuta watoto. Na akawa ni mzima, na alikuwa mtoto mkubwa, alikuwa kilo 4. Sasa nikatolewa mtoto, nikakaa vizuri wiki 2, wiki 3 mama karudi nyumbani. Aende kushughulika, kumpigia simu aone kama atakuja kunitoa hospitali. Na wakati ule tulikuwa tunatumia radio call. Tunaenda kwa station ya Game Ranger, ndio unawaambia, wanapiga radio call mahali popote mtu wako. Nilikaa mpaka miezi 2 kama sijatoka hospitali na ni firstborn. So wakati nimaliza miezi 2, Kilgoris Mission wakati huo walikuwa na tabia, ukilete mgonjwa ukuje umdump na uende, atapewa security ama apewe fare. Sana sana mwenye amejifungua atapewa fare kama hajafanywa operation. Kama ulijifungua unanyang'anywa mtoto. Unamwacha mission, unamwacha na matron wa Catholic. Unapewa fare. So me on my side nilipewa fare, nikaacha mtoto wangu wa miezi 2. Nikaenda mpaka Lolgorian, kutoka Kilgoris mpaka Lolgorian. Kufika Lolgorian siku ya soko tu ndio unaweza enda na ndio unaweza pata gari ya kwenda Masai Mara. So mimi niliwaambia mahali pesa inaweza patikana ni kazini, sio nyumbani. Nikaacha mtoto, wakanipea fare, wakaniambia niende, nikuje na pesa nikuje nichukue mtoto. Nikaenda kufika Lolgorian, nikaenda kwa junction yenye magari ya Masai Mara inapitanga. Bahati mzuri ama bahati mbaya nikakutana na gari ya Warden. Gari ya Warden ilikuwa imekuja soko, walikuwa wanatoka Masai Mara wanakuja soko Lolgorian siku ya Jumatano. Nikakutana na Warden. Warden akasimama, akaambia driver akasimama na akasimamisha emergency. Akaniuliza, wewe sio bibi ya Leshao? Akanisalimia kwanza. Nikamwambia, nikaitika. Akaniambia, wewe sio bibi ya Leshao? Nikamwambia ni mimi. Si alinipeleka kazini nikakaa miezi 5. So Warden alinijua. Akaniuliza, na si last ukiwa na mimba?
Na mtoto ako wapi? Nikamwambia ako Kilgoris. Alinichapa kofi 2. Akaniambia mimi najua nyinyi wa Kisii mnaua watoto. Sasa najua umeua mtoto, sasa nikutoroka. Nikamwambia hapana. Mimi sijaua mtoto, nimefukuzwa kutoka hospitali nikaambiwa niende pesa. Akaniuliza ulijifungua? Ulijifungua vizuri. Ya mtoto ako wapi? Ako Kilgoris. Na Lesha hajakuja? Nikamwambia hajakuja. Na anajua? Nikamwambia anajua. Warden alishukisha askari moja katikati akaniweka kwa gari. Akaniuliza uko na haki tukienda Kilgoris tutapata huyo mtoto? Nikamwambia ndio. Sasa unaona bahati yangu mzuri sijafika Masai Mara nilale kwa sababu ni mbali. Nimefika Lolgorian na nimepata bahati nimerudishwa. Warden alikuja akifika gate ya hospitali alikuwa anapiga honi akiwakisha mataa. Ni kama amebeba mtu mgonjwa sana. Milango ikafunguliwa tukaenda mpaka maternity akasimamisha gari ameniweka mbele. Akaniuliza mtoto ako wapi? Nikamwambia ndio ile. Akaniambia sitaki unionyeshe ndio yule. Mshike na umnyonyeshe. Matron akanikatasha akaniambia nenda uoshe matiti kwanza kwa sababu ulienda asubuhi saa 9 ndio urudi. Ndio kuja unyonyeshe mtoto. Nikaenda nikaosha matiti, nikakuja nikanyonyesha mtoto. So warden hakufurahia, alilia. Na ni mzee, alikuwa mzee. Hakusikia vizuri. Akaenda akalipa, akaniambia nyonyesha mtoto ukimaliza uende uoge ninakuja. Akaenda town akaletea mtoto baby, akamfanyia shopping. Akaleta baby show, akaleta manguo, akaleta napkin, na mimi akaniletea nguo na leso na raba, kila kitu. Akakuja akalipa bill. Akaniweka kwa gari. Tukaenda. Tulifika kazini saa 7 usiku. Huko Masai Mara kwa mzee. Kufika mzee ako na bibi mwingine. Mwenye ameoa huko. Sasa wakati warden alikuta ako na mwanamke mwingine na amelewa, alinirudisha tena kwa gari, tukaenda kwake nikalala. Asubuhi akakuja akasoti hiyo kesi na mfanyikazi wake. Mimi nilala mpaka saa 3, nikaamuka, nikaoga, nikajitengeneza, ndiye akanilete sasa. Kunilete tukakuta bibi ameshaenda. Walikuja wakasort. Sasa mimi nimeletwa hapo kitu saa 8 ya mchana. So walisort, mimi nikaingia kwa nyumba. Nikalea mtoto wangu miezi 2 ya 3 nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani, ule bibi mwenye nilikuta huko ndiye aliletwa. Sasa akaletwa first born akiwa na 2 months. Akaletwa kwa boma. Kwa sababu hiyo miezi 2 vile iliisha mimi nilipelekwa nyumbani. Vile nilipelekwa nyumbani mzee kurudi tu. Hiyo safari yenye alinipeleka. Vile alirudi next week ukuja akakuja na mgeni. Aliniambia ni bibi mwenzako. Kwa sababu mgeni amekuja, niliambiwa nimwachie kitanda alale, mimi nikapewa ngozi na masai shuka, nikalala hapo chini na mtoto wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa sasa ni mshairi ule amejifungua, yeye ndiye alikuwa anaenda kukamua, mama akamuonyesha ng'ombe, yeye ndiye alikuwa anaenda kukamua, anaenda mtoni na punda, analete maji. So mimi wakati mgeni aliletwa ni siku hii tu nililala hapa. The following day nikaenda kwa mama kwa sababu siwezi lala chini na mtoto. So nikaenda kulala kwa mama. Nikaenda kuishi huko kwa mama. Yeye nikamwachia nyumba officially. Kwa Masai sio big deal. Lakini pia tena ukikasirika wewe unaenda. Wewe enda tu, si umekasirika. Babangu alipewa mali akakula. Sasa nikienda huko si atanifukuza. Sina authority ya kwenda huko. Sasa wakati huo sikuwa na uwerevu wa kusema nitatoka niende kufanya umaid ama nitatoka niende kujitafutia. Sasa tena wakati ule unajua kutoka kwa ndoa ni kama curse, ni kama hiyo ni laana hata kwa familia. Unatoka unaenda wapi? Huko ndio kwako, hata kama unanyongwa wewe kufa tu tukuje tukuzike. Wakati nilizaa mtoto wangu wa kwanza nilipata shida ya kupelekwa hospitali na kutolewa hospitali. Na kwa sababu nilikuwa na ujinga, mimi naita ujinga na sikuwa nimepata hiyo knowledge, nikapata mimba ya pili. Nikakosa kupelekwa hospitali. Kitambo nikuje kupelekwa chief wa area ndiye alikuja kutoa gari yake. Nikapelekwa Kilgoris, kufika mtoto amekufia kwa tumbo. Na hiyo yote ililetwa na ile kucheleweshwa nyumbani na singeweza kuzalishwa na wamama wa kijiji kwa sababu wamama wa kijiji mara mingi ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kusaidia wamama. So wakati alikufia kwa tumbo akatolewa na operation. Wakati alitolewa niliwachwa hospitali, hakuna mtu alikuja kuniona ama kunitoa mpaka nikamaliza miezi 4. Kama mtoto alishazikwa na hospitali na hakuna mtu amekuja kuniona. Sasa mzee akipigiwa hiyo radio call kuulizwa anasema si alizaa msichana akasurvive, kwa nini alizaa kijana akakufa?
hiyo tu ikatosha, na hakukuja. Nilikuja kutolewa hospitali na ndugu ya baba yake. Ndiye alikuja kunitoa hospitali hiyo wakati wa mtoto wa kwanza mwenye aliaga. Nikarudi nyumbani tena nikapata mimba ingine ya 3. Mtoto wa huyu sasa mwenye ako na cerebral palsy. Nikapelekwa tena hospitali kama mimba imeanza kunisumbua ikiwa na miezi 5. Nikaishi huko miezi 2. Nikafanyiwa operation, mtoto akatolewa ni premature. Wakati nilitolewa mtoto akawekwa incubator, akatosha kilo. Hakuna mtu alikuja kunitoa hospitali. Mpaka babangu na mamangu ndio walikuja kunitoa. Nikakaa nikalea huyo mtoto, Mungu akamsaidia akasurvive. Nikapata mimba ingine tena ya mtoto msichana, alikuwa 1 year 6 months. Naye akagonjeka pneumonia. Pesa ikakosa kumpeleka hospitali. Mzee akipigiwa hiyo radio call anasema hakuna ng'ombe ya kuuza, ati ipelekwe mtoto hospitali, mtoto acha kunywa dawa kienyeji atapona. Mtoto akaaga. Nikarudi nikapata wakati mwingine tena, wakati ameaga nikakaa tena nikapata mimba ya twins. Wakakaa, nikapelekwa hospitali. Nikafanywa operation, watoto nikarudi na hawa nyumbani, wakagonjeka. Pesa ikakosa kupeleka hospitali kubwa, ni zile ma private za nyumbani, hizo ma health center, mwisho watoto wakaaga. Nikarudi sasa nikapata mimba ya mtoto wa 8. Huyu sasa kijana. Naye huyo sasa nilikuwa nimeanza kurefuka. Sasa sikuenda Kilgoris Mission. Hiyo niliongea sasa, nilikuwa nimeanza kujijua. Na hiyo mimba nilipata by mistake, sikuwa nataka kuzaa mtoto mwingine. Nikapanda gari nikaenda mpaka kwetu. Kufika kwetu babangu akaniuliza kama nimefukuzwa. Nikamwambia hapana. Umekuja kufanya nini? Nikamwambia baba, unajua mimi nimeteseka. Kila wakati nikikuwa na mimba hakuna mtu ananishughulikia. So sitaki kukaa nyumbani tena this time round, na unaona last time watoto wangu walikufa wote. So ni vizuri nikuja nyumbani mnishughulikie. Akaniambia hapa utakaa. Utaenda kwako, wakuleta hospitali, uzae mtoto wako, wakikosa kukutoa nitakuja kukutoa. Nikatoka nikaenda kwa kazini yangu mwingine anaishi Kisii Town. Sasa baba ajui. Nikaenda nikakaa kwa kazini yangu wiki moja, ya pili akanipeleka Kisii General Hospital. Nikafanyiwa operation in time, mtoto akatolewa vizuri, mtoto kijana, na nikapewa discharge, na huyo kazini yangu akanilipia na akanipea fare. Akaniambia sasa nataka nikupee fare urudi, ndio babako asijue mimi ndio hold. Nilikubali. Akanipea fare, akanisindikisha mpaka Kilgoris, akaniweka gari za kwetu, nikaenda. So tangu wakati huo nilirefuka, siku za mtoto mwingine mpaka leo. Ile kitu ilikuwa inafanya wakati huo, for example mimi nizae, sikuwa najijua. Na sikuwa najua kuna family planning. Na ningejua, ningefanya kwa siri. Kwa sababu, hiyo mafunzo haikuwa inakuja kwa community. Kitu cha pili, mzee wangu alikuwa anaishi nyumbani. Mtu alikuwa anaenda, anakuja anamaliza siku 2 anaenda. Sasa hii siku 2 amekuja, utamfukuza? Hauwezi mfukuza. Mko na yeye hapo, na vile ameenda amekuacha na mimba. Unajikuta uko na mimba. Kitu kingine, nilikuwa nazaa watoto, unaona kama huyo second born alikufa. Kwa hivyo kama una mtoto mdogo, Wamasai ukweli wakati huo sio sahi, wakati huo walikuwa wazuri kwa sababu ukiwa mama uko mjamzito kuanzia miezi 5-6. Mzee hakuna siku atakukaribia mpaka uzae, mpaka mtoto amee meno ngapi? 2. Ndio huyo mzee atakukaribia. Lakini kama hajafika hiyo kiwango hata kukaribia, hata kama anaishi na yeye hapo nyumbani. Na hiyo sana sana ndio ilikuwa inachangia wanaoa mabibi wengi. Kitambo bibi ako na mimba, amezaa mtoto amee meno 2, nitakaa wapi? Anaoa bibi mwingine analeta. Na alafu kitu kingine, nilikuwa nazaa watoto wanakufa. Sasa wakisha kufa, ukilia hiyo uchungu ikiisha, amemaliza miezi 3-4 amekuja. Utamwambia mimi siwezi enda na wewe? Culture pia ya Wamasai, kama uzai ukizaa mtoto mmoja umalize miaka 6, kuna maswali. Kwa nini fulani mliolewa na yeye ako na watoto 4, wewe uko na mmoja? Hiyo hata inaweza fanya upelekwe ukalishwe kesi wakati huo. Utapelekwa, wazazi wako wataitwa. Shida ni nini?
Kama mnajua nyinyi ndio mko na shida, mfungue msichana wenu azae, kama azae murudi naye nyumbani. Kijana wangu alimaliza miaka 5 akiwa mzima. Akashikwa na ugonjwa wa kuanguka kama kifafa. Akawa anarudisha shingo nyuma hivi, anakauka kwenda nyuma. So sisi hatukujua ni ugonjwa kubwa, tulikuwa tunampeleka hospitali ya health center, anatibiwa hiyo kufaint. Sasa mara mingi sisi tulikuwa tunaambiwa ameshikwa na malaria ya kichwa. Tulimpeleka hiyo karibu mwaka mzima. Ni malaria hiyo imezidi. Daktari mmoja siku moja wa Soit huko kwetu, kuna ka health center ka center ya Soit, akaniambia huyu mtoto tarehe fulani Tenwek watakuja mobile. Wakikuja umlete huyo mtoto. Wakati alipiga alienda hospitali akajua anakuja siku fulani, akanitumania nikaenda. Na nikachukuliwa the same day mpaka Tenwek. Nikakaa huko for 1 year nikitibu Emmanuel. So wakati alipimwa sana, ndio madaktari walikuja wakatupea majibu, akaniambia mtoto ameshikwa na kitu wanaita meningitis. So hiyo meningitis ndio ilitibiwa Tenwek for 1 year, lakini kitambo iende kutibiwa iishe kwa mwili, ilikuwa imeaffect nerves za mtoto. Sasa mtoto alikuwa anakaa, alikuwa anatembea, alikuwa anaongea, alikuwa anasikia. Hiyo yote ikaisha, sasa akawa ni cerebral palsy kabisa, ile original. Ukimpeleka jua ikiwaka, ukimpeleka nje aote jua, usipoenda kumchukua atanyeshewa. Kama ni chakula, usipomkalisha chini ungangane kumpatia, hawezi jilisha. Akakaa hivyo kwa muda mrefu kabisa. Amepona ugonjwa sasa, meningitis imeisha, lakini imeharibu mwili. So mtoto wangu alikaa hivyo, nikampeleka mazoezi miaka 12. Ndiye amekuja kusimama akiwa kijana mzima sasa. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu nimempeleka mazoezi Naivasha. Kila wiki mara 2 amefanyiwa therapy. Sasa anaona, anasikia, anatembea na anajilisha. Lakini hawezi ongea, anaweza potea. Hata tukiishi hapa, kama ni hapa anaishi, anaingia mlango yoyote. Akili yake haikumbuki kwetu ni mahali fulani. So ndiye atoke kwa ile nyumba, lazima labda achapwe ama afukuzwe. Ndiye atatoka, sasa utamkuta tu kwa barabara. Lakini akitoka na aone mtu wa nyumba yao, ndiye anakumbuka kwetu ni mahali fulani ama ule ni wetu. So wakati mtoto alipatikana na cerebral palsy hospitali, mzee pia alipigiwa hiyo radio call. Lakini yeye alisema yeye hakunipeleka Tenwek. Wenye walinipeleka wanirudishe. So nilikaa Tenwek mpaka nikasaa huyo last born, mpaka Tenwek wenyewe ndio waliweka gari yao mafuta, vile waliweka wakanichukua, ndio waliweka gari mafuta wakanirudisha mpaka nyumbani. Sasa leo walinifikisha nyumbani na watoto 2. Wakati walinifikisha wakarudi, hali haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ngumu. Mzee wangu wakati alitoka kazini akakuja akakuta mtoto amerudi nyumbani, sasa ni cerebral palsy kabisa. Sasa hata afadhali wakati ule alikuwa anaanguka na kusimama. Sasa akasema ye familia yao hawazangi watoto wenye wako na ulemavu ama viwete. Hiyo ni laana kutoka kwetu. Either tuue huyu mtoto ama niende na yeye. Mimi kama mama huyu mtoto, na ndio nilimbeba miezi 9 nikafanywa operation, nikaona option ile nitachukua ni kwenda na mtoto. Sasa leo niko na kitu ya kwenda kuambia babangu. Si ananiulizanga ni uchachapo hujafukuzwa. Sasa leo niko na reason. Nikachukua mtoto wangu, watoto wangu wote, sio yeye peke yake, nikaenda naye kwetu. Kwenda naye kwetu haikuwa rahisi bado. Baba aliniambia hapa hutakaa. Hii ni damu ya huko. Ungewacha mtoto huko urudi peke yako. Sasa hali ikakuwa ngumu. Nikarudi huko mahali nilifukuzwa kutoka, nilirudi huko. Nikarudi kwa mama mkwe nikamuelezea. Akaniambia wacha kijana akikuja tutaongea. Akili yangu ilikuwa imeanza kufunguka kidogo. Nikasema hata kitambo akuje. Kwani hao watu wanaishingi peke yao bila mabwana? Wanakaanga aje? Nikaenda kwa mama mwingine rafiki yangu kwa duka, nikaongea na yeye. Alikuwa anajua hiyo issue. Nikamuelezea, alikuwa anajua ile mateso napitia. Akaniambia kitu ufanye, kama utakubali kuajiriwa nitakupeleka. Nikamwambia mimi kazi zote nitafanya, bora nikuwe na watoto wangu. Akanipeleka huko. Ule mama alinipokea.
Alinilea huko na watoto wangu wote 4. Kwa mwisho wa mwezi alikuwa ananilipa shilingi 100. Lakini kitu kizuri nilikuwa nakula huko, nalala huko na ninaoga huko. Mimi kwangu ilikuwa niko sawa. Hiyo 100 hata sikuwa naiona. Mimi nilikuwa naona niko na watoto wangu na wako sawa. Ule mama ndiye alinifunza kuna mahali unaweza peleka mtoto au akifanyiwa mazoezi. Kuna mahali unaweza peleka mtoto au akipewa madawa za hiyo kufaint. Akanilink kabisa na Naivasha hospital. Huyo mtoto wangu akawekwa kwa system, nikawa nampeleka every Tuesday na Friday. Nilimpeleka for 12 years mazoezi. Huyo mtoto at last alikuja akasimama, akatembea, akaona na anajilisha, anajipeleka choo. So mimi kwangu huyo mama alinisaidia na alikuwa msaada wa maisha yangu na msaada wa huyu mtoto. So mzee wangu wakati alioa bibi wa pili, ni ule alikuja mtoto wa kwanza akiwa miezi 2. Akarudi akaleta bibi wa 3, na huyo bibi wa 3 hakumleta, mimi ndio nilimwendea na mama yake na dada yake. Tukamwendea tukamleta na nikamwachia nyumba kama kawaida, mimi nikarudi kwa mama. Bibi wa 4 akakuja nikamwendea. Wa 5 akajiletea. Wa 6 nikamwendea. Wa 7 nikamwendea. Wa 8 akajiletea. Wa 9 nikamwendea. Nilikuwa nafuata sheria nimeambiwa. Kwa sababu nikifanya kichwa ngumu nisimwendee, nitachapwa ama nifukuzwe, na mimi naogopa kiboko. Kwa hivyo nilikuwa naogopa kiboko, at the same time ninafukuzwa naenda wapi? Na kwetu ni moto. Kwa hivyo hata kama nikiambiwa utaingia kwa moto uchomeke, nitasikia tu uchungu nichomeke ndio nisifukuzwe. Na wakati ule sikuwa na akili ya kujua ninaweza toka niende kujikalisha. Mzee alikuwa anaenda, for example akienda kwa boma fulani, anaongea na mzee wa ile boma, kwa sababu by the way Wamasai wanaandarate sana wanawake, hawana say. Anaenda anaongea na mzee wa ile boma, wakielewana ni mtoto fulani. Anamuuliza unamkujia lini? Anamwambia nitatumana akujiwe ama nitamkujia. Kwa ufupi nitamkujia. Atakuja pale nyumbani aoge alale. Asubuhi mapema ama jioni. Saa zile anakula ananiambia hata nilikuwa nimesahau. Kuna 1500 nimewekelea hapo juu, muende mununue sukari, mununue maleso, mununue nini na mama. Nitaenda kuambia mama saa hii. So anaenda anaelezea mama, kesho tunaamka asubuhi na mama yake, tunaendea ule bibi mwenye alisema. Mama pia anafuata kwa sababu akikataa si atafukuzwa. Mama atafukuzwa. Mzee ana support kijana. Na mzee anasikia vizuri kijana wangu acha aoe mabibi wengi kwa sababu ni ndume. Huyo ni mwanaume. Mwanaume wa bibi moja huyo sio mwanaume. First wife na second wife tulikuwa tunakaa kwa mama. Lakini hawa wengine kama ni bibi wa 5 wenye wako kwa boma, si mzee ako na 2 huko ama mmoja. Itategemea raundi hii ameenda na nani na nani. Lakini wenye wamebaki kuna wenye wanaishi permanently. Mimi nilikuwa naishi kwa mama mpaka leo. Second wife alirudi akaaga. Third wife na fourth walikuwa wanakaa kwa nyumba. So unajua ile vitanda ya Manyatta sio ile ya kununua, ni ile ya kudungilia miti. Mnatengeneza hiyo kitanda kienyeji. So kila mtu pale yake na mwingine pale yake. Na wakati mzee hayuko mnalala hapo kama watoto wa mama moja. Hapa ni bibi 3, pale ni 2, mwingine chini. Na maisha inaendelea. Asubuhi mnagawana kazi nyumbani, kama nyinyi 2 mtaenda kuni, fulani na fulani alizaa, wewe na wewe mnaenda maji. Wewe ndio utabaki jikoni ukipikia hao washiri. Mama wewe kazi yako ni kushika wajukuu. Hakuna siku tulipigana. Lakini kati ya wanawake wote 9 mwenye ako kwa boma saa hii tukiongea ni huyo namba 9. 4 walikufa, 4 wakaenda kwa sababu wameona hiyo maisha hawawezi, nyumba ni moja, mnakaa hapo kama watoto wa mama moja. Wakati nilipata huyu mtoto wangu Tenwek, si kupimwa. Nilizaa tu mtoto vizuri operation, nikakaa miezi 6 nikakuja nyumbani. Lakini wakati nilifika nyumbani nilikakaa, nikakuta ninakuwa mgonjwa, hiyo homa kwanza ndio ilinisumbua sana. Kila wakati niko na homa, mwili ni baridi. Nikashindwa kwani nimetoka hospitali juzi
Ama sasa mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nasema pengine nimekaa ward sana, damu imezoea mazingira ya hospitali, ndio nimekuja huko nje. So nikakuwa mgonjwa mpaka nikaanza kujishuku mimi mwenyewe. So nikaongea na daktari, akaniuliza unaweza kubali kupimwa ugonjwa wa virusi? Nikamuuliza virusi gani? Wakati huo sikuwa najua maana ya virusi ama kansa, yani HIV ama nini. So akaniambia kuna ugonjwa inaitwa HIV. So ukikubali kupimwa, wakati madaktari watakuja nitakuweka kwa list. Ukikubali. Nikamwambia mimi naweza kubali kupimwa. Iko na dawa? Akaniambia yeye kuna dawa. Yeye alini cut off, akaniambia kuna dawa. Nikamwambia mimi naweza kubali kupimwa kwa sababu vile nasikia sisikii vizuri. So wakati madaktari walikuja, nikaitwa, nilikuwa nimepewa tarehe. Walikuwa wanakuja once a month. Nikaenda nikapimwa na nikapatikana niko na HIV. Wakati nilipatikana naye nilishtuka. Kwa sababu tangu niolewe na huyu mwanaume sijai toka nje ya ndoa. Nimetoa wapi? Aje. Hai, mimi nilikuwa denial, nikamwambia daktari hapana. Labda hiyo vipimo haijaona vizuri. Kwa sababu mimi ninajua sina ugonjwa kama hiyo. Akaniambia wewe unaweza sema huna, lakini mzee wako anajua uko nayo. Na akuambii. Hapo tena kwa roho yangu nikasema yenyewe inaweza kuwa, lakini sikumwambia. Nikamwambia ni sawa basi, sasa tufanye nini? Akaniambia inatakikana mzee akuja apimwe. Nitamtoa wapi akuje kupimwa? Akaniambia ukufi leo ama kesho, wakati atakuja umwambie akuje. Nikamwambia daktari tafadhali ule hatakubali. Akaniambia kama hatakubali wewe tafuta njia akuja apimwe, kama ako naye hata yeye aanze dawa. Nikamuuliza sasa mimi nitaanza dawa? Akaniambia utakubali kwanza dawa? Nikamwambia mimi nakubali. Au madaktari wakaenda, after 2 weeks nikakuja nikapewa madawa. Mimi nikaanza dawa. Sasa nimeanza dawa kabla hata mzee hajapimwa. Ilikuwa 99. Mzee akakuja mwisho wa mwezi. Before akuje nilitoka hapo kama nimelia sana. Nikaenda nikaambia mama yake. Mama yake akadia akasema, "Woi, huyu atakubali. Huyo sasa atatuua." Atatuua. Kamwambia sasa tutafanya aje? Akaniambia wacha baba yako sasa ni mlevi. Kesho saa ile hajalewa, amekunywa chai, nitamwambia hiyo maneno. Baba akaelezewa kesho. Baba yake hakuchukua maneno hiyo, ikakuwa yani hakureact kama ule mtu wa kugombana. Alienda akaita rika zake wawili, rika ya mzee wangu wawili, akawaelezea. So ikakuwa issue tu kenye kamekaliwa chini. So wanajipanga vile watakuja kuambia hii simba yenye inakuja, hii maneno watu atarespond aje. Wakati walimjulisha, sasa amenikujia jioni. Ameshaambiwa siku mzima imeisha, aniongeleshi, aongei chochote, hata ukimuuliza kitu akujibu, si amefika. Hata unamuuliza manguo ziko wapi za kufuliwa, akuongeleshi. Mimi hata sikushughulika, nikaendelea na shughuli zangu. Jioni sasa kupeleka chakula, ndio nilipewa, sasa ndio nilikuwa napewa msomo. Kwa nini ulienda kuambia baba? Nikamwambia nilimwambia. Kwa sababu hii ni kitu kigeni kwa maisha yangu. Mimi ukweli wa Mungu sijaienda na mwanaume yoyote. Wewe ndio ulinioa nikiwa na miaka 13 mpaka leo nimefika hii miaka. Nimetoa wapi ugonjwa? Sasa kwa mawazo yangu mimi nilikuwa na expect ataanza kunigombanisha, kuniambia mimi ndio nimelete. Unaona? Na mimi ninamfungulia roho yangu, ninamwambia sijawahi fanya nini? Sijaienda nje ya ndoa. Yeye mwenyewe badala aniulize hivyo, aliniuliza kwani dunia mzima mimi tu ndio niko na ukimwi? Kwani dunia mzima watu wakiwa na ukimwi umesikia wamekufa? Mbona mimi sijakufa? Na kwa nini ulienda kuambia baba? Nikamwambia mimi nilienda kumwambia kwa sababu kitu cha kwanza wewe ni mkali. Kitu cha pili hutaki kuambilika. Cha tatu nikikwambia utaanza kunichapa ama kunigombanisha. So nikaona mimi sikujui zaidi. Wazazi wako ndio wakujua zaidi. Ndio nikaambia mamako. Mamako akaambia babako. Babako akaenda kuambia wao marika zako, ndio wamekuja kukuambia. Ukweli nilikuwa very straight. Sikuwa najua, hata mpaka leo sijaijua kuongea maneno ya kupiga kona kona. Mimi nasema kama ni mbaya ni mbaya. Afadhali niongee tumalizane saa hii. So aligombana sana, hakufurahia na akaniambia for your information, mimi
niko na HIV nimemaliza 6 years. Kwa hivi hata wao watoto wako uende wapime kama wako na ukimwi. Nikamuuliza na dawa unameza? Nameza. Nikamuuliza na unaiweka ngapi? Ulikuwa unataka nikuweke hapo uione? Hata kama hukusoma. Hivyo ndiye alinijibu. Kamwambia ni sawa. Nimejua na ni sawa. Nikamuuliza na ndio sababu nini Gladys alikufa na mtoto wake akakufa? Akaniambia kama alikataa kwenda kujipima si ni shauri yake. Sasa second wave unajua alikufa na mtoto akakufa. Alafu fourth wave tena alikufa. Na watoto wawili wenye alikuwa anazaa walikufa na hatujui nini na waua. Unaona? Sasa hapo ndio nikaanza kupata picha, nikasema hata watoto wangu wale walikufa hawakuwa pneumonia. Na sikuwa najua. Kama mapacha wawili nilizaa kati ya hii miaka 6. Before hata mapacha wawili kuna mtoto nilizaa msichana akamaliza mwaka 1 na miezi 6. Ndio nikwambia aligonjeka, ndio nilisema aligonjeka mwisho akakufa ikasemekana ni pneumonia. Alafu huyo mtoto kukufa nikazaa tena mapacha. Mapacha wakakufa. Mapacha kukufa nikazaa huyu kijana last born. Na yeye alipimwa kutikana ako sawa. Wakati huo nilikuwa nimejua nimepata HIV. Sasa niko na stress. Ninameza dawa. Sasa hakuna mtu ananisupport. Hata kunisupport tu mama analeta chakula sikatai. Baba anashughulika, anauza ng'ombe, analeta chakula. Lakini mzee wangu na familia sasa wameshajua. Sasa unaona ile kujua peke yake ilifanya ikakuwa na stigma. Hakuna mtu anataka kunikaribia. Nikienda hata kwa marafiki zangu wale tulikuwa tumeolewa pamoja, hakuna mtu ananitaka. Sasa hiyo mtu anasema ukikuja utakuja kutuambukizia ukimwi. Hai mzee wako alileta ukimwi. Sasa huwezi kuja kukaa kwetu. Ukijaribu kuenda kushare nao hata kuenda mtoni vile tulikuwa tunaenda na punda, unaona wanaenda mbele, wanakuacha. Nikaona sasa nimetengwa ni mimi, hata watoto wangu sasa wamepimwa wako sawa, lakini hakuna mtu anawataka. Hapo ndio nilianza kufunguka akili. Nikaanza kuerefuka nikasema niliona hii boma hata nikikaa sitakaa na maisha ile mimi nataka. Sitaki maisha kubwa na sitaki raha kubwa, lakini sitakaa na amani. Kwa sababu jamii kwanza imenitenga. Mzee ndio huyo anishughulikia, amenifukuza na mtoto mlemavu. Sasa mimi hapa ninakaa kama nani? Na kwetu nikienda sikubaliki kwa sababu sijachapwa. Ndenema sijachapwa na sijafukuzwa. Haya nimefukuzwa, nimefika, nimeambiwa rudi, watoto si wa hapa. Enda uache watoto wewe urudi. Naacha watoto wapi? Alafu napiga mahesabu yangu. Watoto hao wamekufa ni watoto 5. Wote nimezika. Nimebaki na 3. Nirudi niende niwache. Huko mahali ninaenda ni wapi? Bila mtoto. Sasa kama nikukufa afadhali nikufe na wote. Nikatoka nikakuja Naivasha. Nikakuja kukaa. Yaani nilikuwa nimekubali maisha yoyote. Yoyote yenye itakuja mbele yangu. Bora niko na watoto wangu. Naivasha nilipelekwa sasa kwa umaid kwa huyo mama rafiki yangu. Mama rafiki yangu aliniconnect na mama rafiki yake. Akanipeleka huko. Nikaenda nikakaa huko miaka 5 kwa umaid. Huyo mama ndiye alianzisha msichana wangu shule class 1 Naivasha. Ndiye alianzisha Emmanuel hiyo maneno ya therapy kwa hiyo miaka 5. Ndiye alianzisha Isaya shule mpaka wakati alipewa transfer miaka 5 ikaisha akapewa transfer. Wakati alienda huyu mama alienda akanikombolea nyumba ya shilingi 300 akanilipia mwaka mzima. Akanipatia vitu zote za nyumba, akanipatia kitanda ya double decker, akanipatia stove, akanipea jiko, akanipatia mimi naweza sema ni kila kitu kwa sababu sikuwa na eni. Alinipea nyumba, alinikombolea nyumba na akaniwekea kila kitu complete. Na akanipatia 10,000. Hiyo ni mwaka 2005. Na kitu cha pili, ule mama alikuwa ananiambia mara mingi, unaona vile uko mgonjwa hivyo hivyo. Usiwahi ficha mtu.
Yoyote mwenye, kwa sababu nilikuwa msichana mdogo. Hata kama nilikuwa nao watoto, nilikuwa mdogo, nilikuwa sijatolewa jicho, nilikuwa tu sawa. Akaniambia mtu yote anakuja kwa maisha yako, muambie mimi ni mgonjwa wa virusi. Ndio, kama ni bwana wa mwenyewe, akubali wewe ni mgonjwa wa virusi na amekubali kuishi na wewe. Usipomwambia akuje ajue, atakuua. Kwa hivyo afadhali ukose mwanaume, lakini ukae maisha yenye uko peacefully. Hakuna mtu anakutafuta, hakuna mtu anakasirika na wewe kwa maisha. Huyo mama alinisaidia sana. Na akaniambia wakati utaset mind yako ujikubali, uishi vile nimekuambia. Imagine na watoto wako watasoma, watakuwa wakubwa, watasoma na one day watakusaidia. Na hiyo ukimwi haitakuua. Labda kitu kingine ikuje, labda accident. Wakati nitoka kwangu nitoka na mtoto wa dada ya bwana yangu. Dada ya bwana yangu aliolewa, akaniachia mtoto. Akaniachia kama bibi ya ndugu yake. Imefika ndugu yake amenifukuza kwa sababu kwao hawazai walemavu. Kuuliza mama kwa sababu si kutoka kutoroka. Nilitoka nikapewa mpaka fare. Si kutoroka. Mimi nilipewa mpaka fare nikaambiwa enda kwenu. Sasa nikitaka kutoka na watoto wangu nikaambiwa huyu sio sisi tuliachiwa. Wewe ndio uliachiwa. Wewe ndio utashughulika na yeye. Ningefanya aje? Nitakataa mtoto na nilimpokea. Huyo mtoto nimeishi na yeye hiyo miaka yote mpaka saa hizi. Na nilikuja na yeye na bado namkubali tu, wangu ni watatu, lakini huyo wa dada ya bwanangu ni mmoja. Na bado naishi naye mpaka saa hizi. Niliwachiwa akiwa miaka 7. Sasa saa hii ni kijana ako na 23. Mzee aligonjeka, alikuwa na HIV na akawa na kansa ya tumbo, lakini mimi sikujua alikuwa na kansa. Hiyo muda alikaa kwake nyumbani. Mabibi wakaenda, mwenye alibaki ni bibi namba 9 na ndiye ako mpaka leo. Wakati aliona amegonjeka kabisa, alidemand nitafutwe. As a first wife, nilitafutwa nikapatikana, maana nilikuwa naishi kwa Welwisha Suswa. Akaletwa mpaka huko na mama yake na ndugu yake na dada yake. So wakati alifikishwa huko, mimi nilikuwa surprised kuona ati mzee amerudi after 17 years. Sasa wakati alirudi, nilishindwa kumfukuza na ni mgonjwa na nilishindwa kumpokea. Lakini kitu kingine ikaniambia kwa sababu ni biological father na wamejilete na ni mgonjwa, lakini nilikuwa na maswali nikawauliza, mkimlete hapa ni ward? Hapa si ward, hapa ni hospitali. Yaani hapa ni kwangu. Mngempeleka hospitali. Ndio kama ni kunihitaji anataka kuniona ningeenda huko. Wakasema amekataa, amesema anataka kukuja hapa. Nikawauliza na je kama angenikuta nimeolewa? Kwa sababu hiyo miaka nimeenda ni mingi, si lazima obvious nitakuwa nimeolewa. Mzee alisema mimi nitalala chini. This is my turn. Nitalala chini, ulale kwa kitanda na huyo bwana yako as long as niko kwako. Na ka confess akasema I wish kama ningejua utanipokea ningekuja mapema. Na ningekuja mapema singekufa, ningepona. Lakini vile naona sitaishi. Lakini walimleta akiwa mgonjwa sana. Tukakaa hapo karibu wiki 2. Nikampeleka Naivasha Hospital. Akakaa huko miezi 2 akakufa. So mimi nilimpokea kama Msamaria mwema. Sikumpokea kama mzee wangu. Macho yangu ilikuwa mgonjwa 2010. Ikawa na growth ndani ya jicho na sikujua ni growth. Ulikuwa ukiangalia hivi unaona ni kama kanyama kamerushwa ndani ya jicho. Mpaka hiyo kanyama kakaenda mpaka hiyo jicho haioni, na nikijaribu kuangalia jua inanidunga kama mshale. Nikawa naenda mahospitali. Hiyo nyama hospitali yenye nilienda nikatolewa ni Tenwek. Saa hiyo niko Naivasha. Ile shilingi 10,000 nilipewa ndio inanisustain. Naenda soko nanunua nyanya, nakuja nauza, naenda nanunua mananasi, naenda nauza, nanunua avocado, hivyo nalipa nyumba, ninakaa tu vizuri. Kadri ya hiyo kiwango ya matumizi yangu na watoto. Sasa jicho ikagonjeka,
Nikaenda hospitali, nikaenda mara mingi, mahospitali mingi. Mahali nilikuja kwenda nikaambiwa watatoa hiyo nyama, nilienda Tenwek. Hiyo nyama kakatolewa kakatupwa, nikaona tena. After 6 months, hiyo nyama ikarudi. Ikaenda ikatolewa, inaitwa Kikuyu. Wakatoa wakatupa. After 3 months ikarudi. Sasa saa hii imerudi haraka, tena imerudi na uchungu mwingi. Sasa nikaenda kwa daktari nikamuuliza, sasa hii macho mtaitibu milele? Hiyo ndio swali niliuliza daktari. Kwa sababu sasa imekuwa shilingi 10 ninapata inaenda kwa macho. 20 ninapata inaenda kwa macho. Alafu inipei amani niende nifanye kazi vile nilikuwa nafanya. Kwa sababu inaniuma, mpaka kichwa inaniuma. Daktari akaniambia nitakuandikia barua uende Kenyatta. Nikaenda Kenyatta, nikaonekana, nikaambiwa ule daktari anafaa nikaambiwa hiyo nyama inafaa kutolewa. So, haitolewi leo, utaenda ubook appointment ya kuja kutolewa. Najua appointment ilienda muda gani? Miezi 6. Ndio narudi kutolewa. Hii miezi 6 ile uchungu nilikuwa napitia ilikuwa ya juu. Ile nyama sasa ikamea mpaka ikatoshana hivi na kidole. Kutoka nje hivi. Sasa nikiwa na kuangalia hivi unaona kitu kimetoka kutoka ndani ya jicho. Kwa hivyo ya juu na chini huwezi funga. Hii ya juu inafika kwa nyama, hii ya chini inafika kwa nyama. Nyama ndiko katikati hivi. Sasa hii miezi 6 kabla ishe nikaenda daktari, nikamwambia daktari ninaumia sana. Kwa sababu hii ni miezi 4. Inaumia kabisa. Akaniambia kitu ufanye, unaweza enda Sabatia Eye Hospital. Nikamwambia kama ninaweza enda nisaidike nitaenda. Wakaniandikia barua, wakaniuliza utaenda lini? Nikamwambia hata ikiwezekana leo. Nilikuwa na pesa. Nika travel the same night. Nilifika Kenyatta jioni, nikatoka kitu saa 12. Nikaenda nikabuku basi, nikatoka saa 2 ya usiku. 11 nilikuwa Sabatia. Vile nilifika na kupeana barua, nikapelekwa theater saa hiyo. Nikatolewa hiyo nyama, nikaambiwa enda nyumbani after 2 weeks urudi ukuje kuchukua majibu. Nikakuja, majibu ikapelekwa Mpisha, nikarudi, nikaambiwa ni kansa. Nilikuwa naona tu kifo. Kwa sababu sio kitu nilikuwa nimeexpect na sikuwa naambiwa. Hiyo muda wote nimetibiwa hiyo mwaka mzima. Sikuwa najua kama one day naweza kuja kuwa ni kansa. Nilifikiria ni ugonjwa tu ya macho na itapona. Sikuwa na idea ya kansa hata kidogo. Kwa sababu kwa familia sijaiona mtu ako na hiyo shida ama kwa area. Kwa hivyo ni kitu ilikuwa kigeni kwa maisha yangu na imenipata. Nililia sana na nilikuwa peke yangu. Sasa nikapiga picha ya watoto wangu, nikapiga for one. Sina mzee anaweza angalia watoto. For two, familia yangu kwetu hakuna mtu ananikubali. Kwa sababu mimi ni msichana, kwetu ni Kisii, siwezi pewa accommodation hata nikiwa hai. Sasa ndio hii kansa. Nikikufa watoto wangu watabaki wapi? Sasa nikajiuliza ikiwa sikupokelewa nikiwa hai. Leo kama nimekufa, ndio watoto watashughulikiwa. Nilikuwa naona picha ya watoto wangu wakiwa chokora. Kwa sababu sikuwa nawaona wakiwa mahali. Nililia sana mpaka nikapewa mahali pa kulala siku hiyo, sikutoka hospitali. Sikuwa admitted, lakini niliholdiwa mpaka nikalala mpaka kesho. Nikawauliza what next the following day. Nikamwambia sasa, wakaniambia the next thing ni kutolewa jicho. Aje, jicho yote? Nikamwambia acha nienda nyumbani nifikirie nitakuja kuambia. Nilikuja nyumbani nikakaa mwaka mzima. Yaani 2010 mzima. Sikuenda hospitali yote. Growth ingine ilimea. Kati ilimea ikakuwa kubwa. Siende hospitali yote. Sasa marafiki ndio wakaanza kuniongelesha sana. Wakiniambia kansa inapona, kansa. Nikaambia nilikuwa denial kabisa. Nikamwambia mimi najua nakufa.
na afadhali nikufe na macho yangu yote. Sitakubali kutolewa macho na nikufe. Sasa vitu mbili hasara. Siwezi. Hiyo mwaka kuisha nikienda, sasa nimejikubali, sasa najipeleka. Wakati nilifika kujikubali after 1 year, hiyo growth imekuwa kubwa, inaniuma, siamuki, silali, sikuli. Nikasema sasa hata kama nikukufa, wacha tu nikufe tu roho safi. Na hata afadhali kwa sababu mimi najua hiyo kansa imeenda sana, nikifika ndadungwa ile shindano ya dieta na nikufe. Acha niende. Nilijipeleka. Kajipeleka Kenyatta, kufika Kenyatta daktari hayuko. Ako Sabatia. Wewe kwanza walikuwa wamekazirika na mimi sana. Waliniambia kansa ilijulikana ikiwa stage 1.1. Umekaa saa hii hatujui iko stage gani. Itabidi ulale, tupime. Kama imefika kiwango yenye iwezi tolewa, tukuache tu ukufe nayo. Hakuna kitu kingine. Kwa sababu hakuna haja itolewe. Kuna stage ikifika iwezi guzwa. Kaambia ni sawa. Nikapimwa, nikamaliza siku 4, lakini wananipea painkiller. Bahati ya Mungu majibu ikakuja, kansa imefika stage 2.5. Wakaniambia you are lucky. Nikapewa barua the same day, nika travel nikaenda Sabatia. Vile nilifika, niliandikiwa niende theater. Wakati huo nilikuwa na pesa. Nilikuwa na pesa. Si ati sikuwa na pesa. Nilikuwa na pesa mpaka nilikuwa nimenunua plot 2 Naivasha. Na hiyo plot 2 nilikuwa nimenunua Naivasha, nilikuwa nimenunua mpaka nimemwaga material. Hapa Kayole ya Naivasha. Sasa wakati imefika ninajipeleka, nimetafuta mpaka mtu broker ameniuzia plot, niko na 300,000 kwa mkono. Nilinunua 50, nimeuza 300 zote mbili. Nilinunua 100 zote mbili. Nimeuziwa 300. Kwa hivyo niko na shilingi 1,300 kwa mkono. Ninajishughulikia mwili yangu. Kwenda dieta imejaa. Kesho yake nikapelekwa dieta, nikatolewa jicho. By then nilitolewa jicho haraka sana. Nilipelekwa dieta saa 12, by saa 4 sikuwa na macho na nimetoka dieta na nimejisikia. Na nimejikubali. Na saa hiyo, hii kipimo peke yake, hii 1,300 niko nayo. Wakati ule nilikuwa na deni ya 75,000. Yenye ile macho ilipelekwa, ile nyama ilipelekwa M-Pisha. Nilichukua majibu kama sijalipa. Kwa sababu nilipewa na shock mpaka hata mambo ya pesa hawakuniambia. Kwa hivyo round hii nimerudi. Sasa niko na deni ya 75 plus ya leo ya kutolewa macho. Kumaliza hiyo vitu zote ni 280. 1,300 iko wapi? Nilikaa kwa sababu ile jicho vile ilitolewa. Sasa niliwekwa bandage. Nikawaambia mnionyeshe vile nitaenda kujinasi. Ati itakuwa ikioshwa kila siku, inawekwa madawa, inafungwa, nionyeshe. Nikaonyeshwa, nikapewa madawa kila kitu. Wakaniuliza kuna mtu ataenda kukutengeneza? Niko na mtu huko. Mtu wako wapi? Kaenda na madawa zangu nyumbani. Sasa nilikuwa nahakikisha nimeamka saa 9. Ninajidress, ninaweka bandage, tunakaa. Mamangu hajui kama nimetolewa jicho. Watoto wangu hawajui. Ilikuwa mwezi wa 10. Tulikaa mpaka wakamaliza mtihani class 8. Na huyu wa form 4 candidate wakamaliza wote. Nikajua mmemaliza mpaka mtihani imetoka next month mnaenda shule kujeni sasa. Siku hiyo nikachinja kuku vizuri. Kaambia sasa niko na maneno nataka kuwapea. Siku hiyo nakumbuka ndio ndi break news kwa watoto wangu wote, niko na HIV. Siku hiyo ndio ndi break news kwa watoto wangu wote mpaka mama yangu, nilikuwa na kansa na niko na kansa. Na nikamwambia for your information, sasa ndio nimeanza safari ya kansa. Na jicho ndio hii yenye imetolewa. Watu walikaa wiki mzima waniongelesha. Nikamwambia mtaniongelesha hiyo wiki hata mwezi, lakini mwishowe mtaniongelesha tu. Mimi tu ndio mtaongelesha, hakuna mtu mwingine. Si nyinyi ndio familia yangu. Hakuna mtu mwingine. Nyinyi ndio familia yangu na nyinyi ndio nimeambia na nimemaliza kusema. Kwa hivyo mkiona siku nyingine nikiwatuma dawa,
Dawa zangu za HIV ni hizi. Mkiona nikiwatuma dawa ya macho ni hii. Na wewe Judy ndio utakuwa ukinifanyia dressing mpaka uende shule. Na dressing inafanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Na sasa mama, mbona utuambii hizo siku zote mfanye nini? Kati yenu kuna daktari? Hapana. Kati yenu kuna bwana yangu? Hapana. Kati yenu kuna ule mtu anaweza nisaidia kifedha? Hapana. Nyinyi mnangoja saa zile nimekuja nikiwa pale nimelala niko na uchungu, aki mama pole kwa ugonjwa, aki Mungu atakusaidia. Mnapika kona mnarudi, mama na jioni tutapika nini? Sasa mlikuwa mnataka niwaambie? Ndio. Nimeshawaambia na mmeshajua. That's my status. Mwenye anataka kunikataa nikatae leo. Na mwenye ananihudumia nihudumie leo. Tumemaliza hiyo story. Mko na maneno mengine? Hapana. Basi. Tukamove on na maisha. Kaanza radio. Kenyatta sasa sina pesa. Sasa pesa hakuna. Marafiki zangu walianza kunichangia mpaka wakachoka, kwa sababu ugonjwa wa kansa sio ugonjwa utachangiwa leo na upone leo. Afadhali hata ukimwi mara 100. Na by the way mimi nasemanga ukimwi ni homa. Kwa sababu haikuui, wewe ndio utataka kukufa. Lakini kansa kama una pesa, wachana na pesa hata ya kemo, hata ya nyumba sasa sina. Sitaweza kuafford kulipa ile nyumba ya 3,000. Nimetoka mpaka naenda nyumba ya 500 ya mabati, siwezi afford. Kemo nimeambiwa niende, sina pesa. Hapo sasa ndio ilikuwa kisungumkuti. Mama rafiki yangu anaitwa Miriam Ongera akachukua watoto wangu 2. Mama rafiki yangu anaitwa Alima Oria alichukua watoto wengine 2. Mrs. Ongera alichukua kijana na msichana. Ule mlemavu na msichana. Yeye alikuwa mama wa makamu. Huyu Oria akachukua Emmanuel na Isaya. Mama mwingine anaitwa Sister Gashero, sister nurse wa Naivasha district, akanichukua mimi mgonjwa. Naishi kwake. Rafiki yangu mwenye ni rafiki mpaka leo, mama anaitwa Mama Shiro, akabeba vitu zangu akapeleka kwa store yake. Sasa ni kwenda Kenyatta, hauna pesa. Kemo ya kwanza nilichangiwa. Kemo ya pili nikachangiwa mpaka transport. Kemo ya 3 pesa ikakosa. Nilienda Kenyatta kemo ya 3, sikukosa kwenda kwa sababu fare nilipewa na huyu mama. Nilienda Kenyatta na nikawaambia, nikaenda kwa matron, nikamwambia ukweli kabisa, mimi hali yangu ni hii na hii na hii na hii, sina pesa. Akaniambia unajua hii ni hospitali, hata kama ni ya serikali kuna pesa inalipwa. Consultation ni 550. Kemo inatakikana 12,000 na inaenda nimebakisha kemo 4. Kwa hiyo pesa inatakikana. Nikamwambia kusema ukweli sina. Akaniambia hakuna vile tutakusaidia. Hey. Nilirudi kwa varanda nikalia. Kitu ikaniambia, unalia machozi itakusaidia na nini? Rudi huko. Nikarudi huko. Hiyo ilikuwa saa 3 asubuhi, alinifukuza, sasa nimemrudia saa 8. Nikamwambia unajua matron, acha nikwambie. Huko nje watu wako na shida. Tafadhali unisaidie. Akaniambia mimi hakuna vile nitakusaidia. Ni uenda kwa dirisha ulipe, ulete pesa, ulipe ulete receipt, nikuandikie uende. Nikamwambia niko na kadi. Akaniambia kadi iwezi kukusaidia my dear. Kadi iwezi kukusaidia kwa sababu kadi hata tukikuadmit ni kitanda peke yake. Na uwezi admitiwa kwa sababu ya kemo. Kwa sababu kemo unafanyiwa na unaenda nyumbani. Ama unalala siku moja hapo kwa varanda unaenda. So, hakuna vile tutakusaidia. Nikarudi mpaka Naivasha. Kana nikaelezea mama rafiki yangu wa kanisa. Kanisa wakanichangia hiyo kemo ya 4. Wakanichangia kemo ya 5. Si wamechoka? Sababu sio pesa kidogo. Na huyu mama wa kanisa bado ndiye anaishi na watoto 2. Hey. Kemo ya mwisho, saa hiyo nywele imeisha, niko na 25 kg. Kilo 22 kutoka 78, kilo 25 kutoka 78 kg. Nikaambia sister, alikuwa anaitwa Sister Kashiru. Sister, mimi nasikia kama ninakufa. Akaniambia ukufi. Umeenda kemo 5? Imebaki 1? Umetoboa. Wewe ukufi. Unaishi. Watoto naajia nani?
watoto wako ndio utawalea. Alinitia nguvu sana. Halima na akikuja kuniona ananiambia alhamdulillah, haki ya Mungu ukufi. Unaishi kama umemaliza 5 na hiyo mashida zote haukufi. Wananitia nguvu, lakini mwenye wanatia nguvu hayuko. Ameenda. Kemo ya 6 Halima akaenda kwa watu wao wa msikiti, wakanichangia pesa. Kafanywa kemo ya 6 ikaisha. Tuende kwa radio. Radio najua ni daily 15,000 for 1 month. Sasa marafiki wamechoka. Sasa we Mungu, kama uliamua kuniua, si ungeniua mapema? Niko na uchungu, niko na mateso, niko na njaa, niko na mashida na watoto juu yake. Nikatoka nikaenda mpaka kwa ule matron. Nikaenda Kenyatta. Kwa sababu kemo inatakikana kuandamana na radio. Kemo ikimalizika, radio ianze. Kwa hivyo ukichelewa kuna mahali unaumiza. Na at the same time nilikuwa nimeambiwa wakati utakuja kuanza radio inatakikana ufanyiwe grafting. Hii jicho ilikuwa imetolewa, hii mfupa ilikuwa inaonekana. Na hii round hivi. Kwa hivyo ilikuwa kubwa hivi kama torch. Kubwa kabisa. Singetembea bila kufunika kwa sababu ni iko wazi. Kwa hivyo nitajika grafting ya main theater room number 37. Kufika kwa matron nikamkuta ni yule tu. Akiangalia kwa kompyuta ninalipanga. Siku ile nilimwambia sina pesa. Pesa inalipwanga, ninatibiwa, nimemaliza kemo. Leo namwambia sina pesa na ninaenda radio. Sasa amemea pembe times 10. Nilimwambia acha nikwambie madam. I wish ungejua Kenya napitia. Ungenisaidia. Kwa sababu najua kuna uwezo wa kunisaidia. But kwa sababu haujui unani reject. Lakini for your information hapa sitoki. Akaniambia wewe toka nje. Nikamwambia nje nitatoka, siwezi katalia kwa ofisi. Nikatoka nikakaa hapa kwa hii bench. Aliniacha hapo saa 3. Akirudi niko tu hapo. Saa 11 akiondoka akaniambia mimi ninaenda Leshao, wewe nyumbani ulete pesa. Kwenye ulikuwa unatoa hizi, enda utoe. Akaniachanisha hapo akaenda. Nililala hapo mpaka asubuhi. Kesho akakuja akanikuta hapo. Baridi imenigonga smart. Njaa. Akaniuliza Leshao bado uko hapa? Wewe enda nyumbani. Nikamwambia nyumbani kenye nimejua nimefika mwisho. Mahali naenda kukufa. Na kuliko niende nikufe huko kwa sababu mahali naenda sina nyumba. Naishi kwa Weliwisha. Nakula chakula ya kusaidiwa. Watoto wangu kwenye wanaishi tunaonananga mara moja kwa mwezi, kwa wiki. Every Saturday. Kwa hivyo siendi, either mnisaidie ama nikufia hapa. Na sijiui, nyinyi ndio mtafanya nikufe. Akaenda nyumbani jioni. Akaniacha hapo, kesho akakurudi akanikuta hapo. Nimeoga. Nimechange nguo. Matron kunikuta siku ya 3 alishtuka. Kanisa Leshao, kwani kichwa chako ni mzuri? Nikamwambia tena kabisa, sijarukwa, niko tu sawa lakini hapa stoki. Ninataka nikufia hapa na ujue nikikufa damu yangu inahesabika juu yako. Kwa sababu wewe ndio umekataa kunisaidia. Kama ungenisaidia niwekwe kwa, akaniuliza unataka nikusaidiaje? Nikamwambia niko na kadi. Nisaidie niwekwe ward. Nikiwa ndani nikiendelea kuhudumiwa, Mungu atatuma malaika. Lakini ukinituma nyumbani sina njia nyingine. Unajua sasa hii makaratasi yako naona unahitaji radio na ni mwezi mzima, unahitaji grafting na hiyo inachukua pesa mingi. Unafikiri hiyo pesa nani atalipa? Nikamwambia Mungu atalipa. Nisaidie tu. Wewe kitu nataka unisaidie moja, uandike niende ward only. Mimi nikifika ward wachana na mimi. Niliandikiwa nikaenda ward. Huko ndio nilienda kupata maji nikaoga siku ya 3. Nikapewa chakula ward nikakula. Na wakati nilifika ward nilikuwa comfortable. Hata stress ilisha. Daktari wakipita wakianza kusema wewe unahitaji kwenda kemo, radio, umejitayarisha? Nikamwambia nimejitayarisha.
Receipt iko wapi? Sina. Daktari mwingine akapitisha tu haraka akisema si hao wenye wako kwa ward watalibili tu italipwa baadaye, wacha mtu si ako kwa list, wacha aende. Kaenda for 30 days. Niko kwa ward. Nani anakuja kuona? Nani anakupigia simu? Nikakaa 30 days. Nikamaliza. Alafu sasa wakipima macho wanaona bado ni mbichi. Yes, fanywa grafting, lazima nikae miezi ingine 2. Sasa wananiambia umemaliza chemo, radio unafaa upewe discharge uende nyumbani. Nikaambia ni sawa. Kesho wakikuja kunipea discharge, mimi ni mgonjwa times 10. Huyu amegonjeka tena, inaonekana chemo imemuaffect. Amekuwa na shida mingi tena, kuna infection imeingia. Sasa tutafanya aje? Tumwandikie madawa. Ninapewa madawa ninatupa. Kwa sababu mimi sio mgonjwa. Kwa roho yangu mimi sio mgonjwa, lakini ninataka kujifanya mgonjwa miezi 2 ishe ndio nifanyiwe grafting. Nikitoka nikienda huko nje sitasaidika. Nifanya aje? Nilikaa hapo. Miezi 2 kaisha. Kapelekwa theater. Kafanyiwa grafting. Mimi ndio najisainia. Daktari aniuliza, "Unajua unaenda main theater wewe?" Leshao, unaenda main theater unatakikana kuweka sign, mtu akuje akuwekee signature. Nikamwambia daktari, niko na mikono. Hebu nipatie karatasi ni sign consent mimi niende, kwa sababu mimi ndio naenda kufanywa operation. Si hawa. Nikapewa consent nikajaza nikaenda theater. Theater nilikaa 18 hours. Kwa sababu ilikuwa inafanywa operation mguu itengenezwe huku ndio ifanywe grafting. Nikamaliziwa, nikatoka theater, nikarudi kama niko vizuri. Sasa baada kugonjesha hiyo kidonda nikakaa tena miezi ingine 2. Hiyo nyama ikakata reject, nyama ya mguu reject, jicho ikaoza, ikamwagika yote, ikamwagika usaa. Wakaniambia hawezi rudisha theater kutoa, lazima imwagike ishe. Hiyo ni miezi ingine 2. Sasa hii ya 6 nikarudishwa theater, nikatengenezwa, wakatoa nyama hapa. Wakatoa ingine hapa kwa masikio na hapa. Wakachanganya na ya hapa kidogo. Sasa hii ikakuwa juu, lakini hii ya huku ikakuwa ndani. Ikashika kidogo. Nikakaa mwezi 1, kapona nikatoka Kenyatta. Wakati nipigiwa bill, nilimwambia mimi kitu kikubwa nilikuwa nataka ni kupona. Hizo zingine I don't know. Nilikaa wiki ya kwanza. Watu unajua wamejaa vitanda inatakikana na nimepona. Wiki ya 2. Wiki ya 3. Nikarudi kwa matrono wangu tu. Nikarudi kwa ule matrono wangu tu. Nikamwambia unajua nini matron? Mungu akubariki na akuzidishie, mimi nimepona. Lakini kitu unafaa kujua. Sina pesa ya kulipa hospitali. Akaniuliza sasa hiyo sio juu yangu. Hiyo sasa mimi unajua nilikuwa matron wa outpatient. Enda inpatient. 1.8 million. Yenye nilikuwa nadaiwa Kenyatta. After 6 months. After kufanywa hiyo vitu 2. Nikaenda kwa matron. Huko siogopi. Nilienda kwa matron mimi wa ward. Nikamwelezea, akaniulizia kwani unaweza fikiria mtu unaweza tibiwa hiyo yote utibiwe bure? Inawezekana. Nilimwambia if I'm not wrong, hiyo hospitali ni ya serikali na mimi ni wa serikali. Kama wangenipata nikijinyonga, wangeniokoa na wanishike. Na mwili ni yangu, nilikuwa naua. Sasa nimekuja, sitaki kujiua, sitaki kujinyonga. Nimekuja sina pesa. Mimi mkitaka sasa niko na nguvu mnipe kazi nifanye hospitali. Lakini sitaki kuwa promise ati kuna pesa, hakuna. Haki ukweli sina na sikuwa nayo. Matron alipeleka maneno mahali alipeleka mimi sijui. Siku 4 ikaisha, ya 5 nikaitwa. Unajua hii bill ni 1.8 million. Sasa hatujui tutafanya nini. Nikamwambia vile amujui hata mimi sijui. Kitu kikubwa, Mungu awabariki, nimepona. Siku ingine 4 ikaisha. Nikatumwa kwa father wa Kenyatta. Nikaenda kwa father wa Kenyatta. Akaniombea, akanipatia 10,000. Nikaambiwa sanya vitu zako enda nyumbani. Hata sikuwa nataka kwenda nyumbani. Kwa sababu ninakula, ninakunywa, nalala. Na watoto wapambane na hali yao huko mahali wako, wenye wamewashughulikia Mungu awabariki, mimi sijui. I don't know. Kwa hiyo jani yangu ya kansa bado sijamaliza, kwa sababu bado naendanga Kenyatta.
every month inahitajika 30,000. Na hii 30,000 sina. Watoto pia wako shule, Mungu amewasaidia wanafanya vizuri. Yule kijana mwenye Mungu amenijalia amemsaidia na alifanya vizuri shule na ameitwa Catholic University. Aliingia mwaka huu na alikuwa supposed kuingia mwaka jana, lakini pesa hazikuwa, pia corona iliingia. So alijoin mwaka huu. Bado school fees sijalipa, lakini ako shule. Ni vile tu nilienda nikajiongea, wakaniruhusu mtoto akaingia, lakini nikiwa huko nje nishughulike. Na kuna ule wa Daystar bado ako na balance na ako for the year first semester. Pia anahitaji school fees, lakini najua Mungu atashughulika huko nje kwa sababu sio mimi nimefikisha hapo, ni Mungu. Kuna ule wa Gilgil Special School, ni very needy boy na ana school fees, ako grade 2. Pia hiyo imekuwa challenge kwa maisha kwa sababu hata boma ninaishi saizi nimepewa na well wisher. Na Mungu amenisaidia huko nje, akaniwezesha, akanipatia hiyo roho ya kuweza kustahimili hiyo mashida zote. Na ninashukuru sana Madam Caro kwa sababu alinikuta mahali nilikuwa sijiwezi kabisa na nilikuwa ninalala njaa, mimi na familia yangu yote kwa ujumla mpaka mama yangu, lakini hanijui, lakini alichukua jukumu akanisaidia. Madam Caro hata mimi simjui na sijai muona, lakini namuona tu kwa picha. Yeye ndiye alinisaidia wakati alisikia. Yeye alisikia kwamba niko na shida na lala njaa na mamangu na watoto wangu. Akanitafutia pesa. Hiyo pesa ndio inaweza kunisustain mpaka leo hii. Ninafanya biashara kidogo ya mandizi, ya avocado. Ninaweza kujipatia chakula ya siku. Kwa hivyo kwa saa hii siombi chakula. Ninaweza pata chakula ya siku na ninaweza lipa hiyo nyumba shilingi 2,000. Lakini sasa ile pesa yenye ninapata haiwezi tosha kulipa shule. Hata kuna mama nimesahau kumtaja, amenisaidia sana, huyo mtoto wa Daystar. Yeye ndiye anamlipia nyumba tangu first year. Alienda akakombolea kijana nyumba ya 5,000 na akampea kitanda, akampea na mattress na blanket na bed sheet. Na tangu wakati huo first year, yeye ndiye analipanga hiyo nyumba 60,000 per year mpaka leo. Every month analipa 5,000. Anaitwa Priska. Ni chairlady wa Cancer Survivors. Mungu ambariki sana popote mahali yako. Kenya ningeweza kuambia Wakenya wenzangu ama watu wote wenye wanaweza niona, wajue kuna maisha baada ya mateso, kwa sababu haukulaaniwa ndio uko na hizo mashida zote. Kitu cha kwanza ujikubali. Hiyo ndio uponyaji wa kwanza. Kujikubali na ugonjwa yote, hata kama ni sukari, hata kama ni pressure. Kwa sababu kama kuna kukufa, mimi ndio ningetangulia kukufa kuliko watu wote. Lakini mimi bado naishi. Kutoka 25 kg sasa niko na 82. Na bado ninasonga tu mbele. Na ile maneno wanasema kwa kansa ati huwezi kula hii, huwezi kula hii. Mimi sijui hiyo. Mimi nararua kila kitu. Na by the way Mungu amenisaidia sana kwa sababu hata operation nimefanywa operation 6. Na sijakufa ya watoto. Mmoja tu ndio nimezaa vizuri. Nimefanywa 6 ya tumbo, 9 ya macho. Na hizo zote 15 mimi mwenyewe ndio najiwekea signature. Na siendangi na mtu, naendanga mimi na Mungu, hata siendangi hata na mtoto wangu. Ni mimi na Mungu, na namaliza na natoka. Kitu ina determine ni mawazo yako vile umeiweka. Kikubali kuishi, Mungu atakusaidia. Nilikuwa nimeambiwa hospitali nikiwa na 60,000 ninunue miwani special yenye inaweza kuwa ikinisaidia ndio vumbi ziwe ikiingia kwa macho, ama nitafute 200,000 niende niwekewe jicho ingine ndio ifunike hiyo shimo, kwa sababu wakati vumbi imeingia nisipoweka dawa inatoa usaa mpaka saa hii. So kama sina hiyo dawa inatoa usaa, kama niko na dawa haitoi. So hii dawa niliambiwa ninatumia until further notice, lakini nikiwa na pesa ya kuweka jicho ingine inaweza tengenezwa, ama nikiwa na pesa ya miwani inaweza saidia hii macho ingine, kwa sababu nina strain a lot. Tena wakati wa jua sana sitembei kwa sababu inachomeka sana, ndio mara mingi napenda kuvaa cape ama kofia. Tena wakati wa jua sana ama vumbi sitembei kwa sababu kichwa inaniuma sana. Sasa najaribu kuenda hata kama ni soko naenda 5 ama saa 10 ya asubuhi. Ikifika saa 4 ninatoka.
kwa sababu ile pesa nitapata hata kwa hiyo wiki, nikiendelea kukaa mpaka jioni itabidi niende hospitali. Ule mtoto wa cerebral palsy, wakati nilimpeleka akaenda kufanyiwa assessment, niliambiwa ningekuwa na pesa ningempeleka shule nzuri yenye anaweza funzwa kazi ya mikono. Hiyo shule nzuri niliipata Thika na ni 60,000 per term. Kwa sababu si ku afford, nikatumwa Gilgil Special School ya government. So pale Gilgil, mtoto wangu pale amekaa huko tangu 2009. Hakuna kitu anafunzwa, yani hakuna kitu anasaidika. Mimi upande wangu ananisaidia kwa sababu hayuko na mimi, vile ako pale ni kama ako baby care. Ndio niweze kutoka nitafute. Apart from that, hakuna kitu anajifanyia. Hawezi jipikia, hawezi jiosha mwili, lazima nimuoshe, na ni kijana wa 24 years. Hakuna vitu mingi yani yenye amefaidika pale. But nashukuru tu bado kwa sababu ako pale na mimi ninapata peace of mind. Kitu cha pili, ile kitu natamani kwa maisha yangu ni kuwe na kwangu. Kwa sababu sina kwangu. Ni kuwe tu na kwangu mahali watoto wangu wakikuja wanakutana wote hapo. Kwa sababu hata pesa ya kulipa nyumba kama huna, hapo kwa wenyewe ukae na amani. Na kama una kazi ile ya kusustain upate hizo pesa, bado ni ngumu. Kwa sababu maisha yangu, hiyo safari yote sijai kuwa mna mahali nimetulia kama kwangu. Mimi hata leo hii ukiniambia ama Nairobi ukuje ama kutoka mahali uko kuja, ninakuja leo. Kwa sababu sina otherwise. Lakini nikiwa na kwangu, boma yangu, mahali ninafanya vitu zangu hapo kwangu, hiyo nitamania moyo wangu kabisa. Na naamini siku moja Mungu atafungua milango.